Habari ndugu mpendwa mpambanaji, karibu katika mfululizo wa vipindi vyetu vya Think Smart. Katika kipindi kilichopita niliulizwa swali, je, kwa nini sifikii ndoto zangu? Je, kwa nini sifikii ndoto zangu? Kwa katika kipengele hiki nitajibu swali hili kwa mujibu wa jinsi nilivyoandika katika kitabu cha Jenga Uwezo. Ndugu yangu, swala la msingi katika maisha ambalo kila mmoja anatakiwa alitambue ni kujitambua yeye binafsi. Kujitambua, self identification, kujitafuta ni jambo la msingi sana. Kwa hiyo ni hatua ya kwanza katika kukuwezesha wewe kufikia ndoto zako. Hiyo ni namba moja. Ukishajitambua, hatua ya pili ni kujenga uwezo wako. Ukweli ni kwamba kila mmoja amezaliwa kwa kusudi maalum na akapewa kipaji, karama na talanta ili iweze kuwa sehemu ya mchango katika jamii. Kwa hiyo ni hatua ya pili, kujenga uwezo. Hatua ya tatu, ukishajenga uwezo, inabidi kujijengea misingi ya tabia endelevu ambazo za kuwezesha wewe kufanya au kutekeleza malengo yako kwa mfululizo, yani uwe na consistency. Watu wengi wanakosea, anaanza vizuri, baadaye anajikuta anakata tamaa au anapata sifa nyingi, anaishia njiani, hawezi kufika mbele zaidi. Kwa hiyo consistency ni muhimu sana, na consistency itajengwa na tabia. Kwa mafanikio ni tabia, mafanikio ni matokeo ya kile unachokifanya kila siku kwa mfululizo. Kwa hiyo tabia. Namba tatu, utekelezaji. Kila unachokiona hapa duniani kimekuwa matokeo ya utekelezaji, yani ya taking action. Kwa hiyo lazima mtu take action. Kwa hiyo nirudie: moja, kujitambua; mbili, kujenga uwezo; tatu, kujenga tabia endelevu; na nne, kuwa mtu wa utekelezaji, a man of action. Ukiwa mtu wa action, maisha yako yatabadilika hatua kwa hatua. Hakuna mafanikio ya papo kwa hapo ambayo ni endelevu. Lazima kuna consistency ambayo mwisho wa siku itakujengea brand, uwe mtu wa tofauti, na hatimaye utafutwe kwa kile unachokifanya. Kwa hiyo nakusihi uendelee kujitafuta, ujijengee uwezo, ujenge tabia endelevu na uwe mtu wa action. Asante na kila la heri. Think smart. Think smart.